It's unfortunately the FKF have not brought the cup. We are expecting the cup today, so we don't know what happened, but hopefully the cup will be brought back home. We are happy at Transmara. We are glad we have been champion despite the challenges, but we are the champion. Glory, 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 Mara! Arashunga community, we are happy. We are happy, happy, happy. We will start, we will show our work on Monday. So, happy Mara's Day! Oh, we need an hour day! Naongea kama mwenyekiti. Mimi ni jadolo ya fano Grant Mara. Yes. Nasema ya kwamba nimeshukuru sana kwa sababu hii cup niliona usiku nikilala. Niliota ya kwamba Mara wamesabeba hii kitu. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Already tushaanza kupanga what next kwa Premier League. So tunasema congratulations kwa boys and then pia kwa Mathare wametupatia a good fight. A good fight. Ijakuwa rahisi. So na hiyo ndio tunataka kwa football eh. Si ati kupata tu rahisi. Ah, competition iko tight kwa kila kitu tunafanya. Sawa. So and then next kwa Premier League bado tunajipanga. Bado tunajipanga and then we will give the good results, the good steps we want to make sure. Kwa hiyo ligi pia tunaperform the better. Sawa. Wamepanda na ndio rasmi ndio mabingwa wa ligi NSL. Kwa hivyo msimu ujao utakuwa unachuana na Gor Mahia, FC Leopard, Tusker, Shabana, KCB. Na pia kocha amesema kuwa wanarudi kujipanga. Hawakuji na bwembwe. Wanakuja na strategy. Yeah. Haitakuwa rahisi. Naomba yani kila ambacho unasema they incorporate, manake tuliona Shabana, tumeona Muranga wamekuja, mambo yamekuwa mazito. Kwa hivyo wapo kwa ushirikiano na ile, manake japo na mdhamini lakini sidhani kama ule mdhamini anawapatia udhamini inavyostahili. Pia wakisema kwamba pia wanasajili vijana wa chipukizi, tumeona kwamba peke yao hawezi. Chukua vijana chipukizi ama ile tena ambao zakuza pia na experience players kwenye kikosi ili wakisema kwamba pia unakuja ku compete favorably na bodo kusema kwamba tunazama, manake vijana wamepambana, wamenyanyua pale chini. Fuki kwamba kule juu itakuwa rahisi, haitakuwa rahisi kwa Mara Sugar. Nasema kwamba ni karibu na sasa kutoka eneo la Umasaini kule, angalau Wamasai pia watakuwa na sauti. Nasema kwamba timu yetu angalau inashiriki KPL na pia tutakuwa tunapata angalau mashabiki kutoka pande hizo, na nafurahi kwamba ngoma inazidi kuwa diversified. Nasema soka si ya upande mmoja. Arocho nini? Ah, mimi na kwanza nawapa pongezi lakini haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kwa sababu ligi sio mzaha, sio mchezo. Umeona Shabana, umemuona Muranga kisuasua. Lakini ikiwa watajipanga kisenti, wanaweza kuchukua ligi. Sio mara ya kwanza ligi ya Kenya kuchukuliwa na timu ambayo nitaita Libukeni. Sofapaka mwaka 2009 waliingia kwenye ligi na wakalitua ligi. So hakuna kitu ambacho itawazuia. Mwanzo waweze kuwekeza, senti lazima wakaweka kununua wachezaji wazuri, wawe na kiwanja chao, wasije wakacheza tu pale ya Wendo. Wawe na uwanja wao pale katika kampuni yao. Mara watengeze uwanja mzuri ambapo wanaweza kualika vilabu ama ligi tu pia ikachezwa pale, na hiyo itaboresha nafasi yao kuchukua ligi. Na kuna matokeo tu baadhi. Ukumbuke walitoa ubingwa baada ya kuacha banga hawa Mathare. Walipiga Mathare. Hiyo inamaanisha pia licha Mathare pia watakuwa wanacheza kwenye ligi kuu ya soka nchini, si ndio? Aha, pia kwenye raundi hiyo tu ya 37 darajani Gogo akaweza kuandikisha ushindi wa bao, wakapigwa na Mombasa Elite bao 1-0, Dimba Patriots mabao 2-0 dhidi ya Silibweta, alafu Kajiado sare ya bao 1-1. Mara Sugar wakampiga Mathare bao 1-0. Mulembe United mabao 3-0 dhidi ya Asad. Nairobi United